Wangapi usema? Hamsini. Kwa hiyo leo mnakutana na mmoja vijana hamsini katika nchi. Mmoja wa vijana hamsini. Vijana tupo wangapi? Au tupo wangapi? Sisi vijana zaidi ya toka. Kiyeru tuwa na mpo zedi ya kapi, mpo ni ya kapi. Sasa, vijana msini katika nchi hii. Moja hapo niyo. Mwana kuzumuzia wenye mshawishi ya kutadabu, wana wafanya mbaye vibaya wapo. Na nani wapo, nani wapo, mbaye msuri wapo. F50. Kwewe mwone kama ni blessing kwe. Mimi kwa mwana chukua ni blessing, sabu ni mwanafunzi wangu. Akia apatana na wenzake kwa watu ofisi yake. Kwa hiyo nisichukue muda mwingi. Hebu nipe nafasi ambapo mimi niliweza kushinda katika kitengo cha best political blog. Ni blog bora katika masuala ya siasa. Kwa hiyo niliweza kushinda ile tuzo, lakini haikuwa na pesa, lakini ilinipa nafasi ya kuweza watu kuweza kunijua na watu wengi kufanya kazi na mimi na watu wengine wakaweza kuwa inspired kwamba kama huyu mtu anaweza kufanya, kwa sababu nilianza katika mazingira ya chuo na mazingira ambayo hakuna mtu aliamini kwamba hii blog inaweza kufanya kitu kikubwa kama jinsi ambavyo ilitokea. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba
ile tuzo ilinipa changamoto au ilinipa chachu zaidi ya kufanya vitu vingi vizuri zaidi. Na kuamini kwamba kuna mamilioni wa Tanzania ambao yananiangalia kama mimi ni mmoja wa watu wanaopata taarifa sahihi na makini. Blog yangu inaitwa Mwanaharakati Mzalendo Blog. Kwa watu ambao watapata nafasi ya kutembelea hiyo blog, tafurahi zaidi mkapata wasomaji wengine wapi. Kwa unaweza mkaiandika ukipata nafasi kupata internet na nini mkaweza kutembelea. Kuna habari za uchumi, biashara, masuala ya jamii, entertainment, burudani, uchambuzi wa teknolojia. Kuna mtu ambaye anachambua masuala ya teknolojia, kwa sababu kwa sasa kampuni ishakuwa kubwa na blog ishakuwa kubwa, kwa nafanya ikiwa na timu ya watu 7. Kwa mimi hata nipo Kibiti hapa, lakini kuna content ambazo zinaenda kuwekwa kwenye mtandao wangu na watu wanapata habari kwa wakati. Kwa hiyo ni tuzo ambayo nilishinda mwaka 2012 na 2013 nikashinda tuzo 2. Ikiwa ni hiyo Tanzania Blog Awards katika kitengo, katika category ya Best Political Blog nikashinda kama mshindi, lakini vivyo nikashinda kama first runner up katika Best News Blog. Mshindi wa pili katika habari, katika blog ambayo inatoa habari nzuri. Yaani habari yani ambayo imejikita katika masuala ya habari. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba inaendelea kunipa changamoto kufanya vitu vingi vizuri na kuendelea kujifunza kwa watu ambao wameanza muda mrefu na kuangalia na magari ambayo wanaweza kutengeneza thamani zaidi katika kitu ambacho nimekianza. Kama utani utani. Jana mwaka juzi 2016 nimeshinda tuzo inaitwa Startup of the Year by Total. Hili ni shindano ambalo lilianzishwa na kampuni ya mafuta Total, likihamasisha vijana wenye mawazo ya kibunifu ambao yanaweza katengeneza nafasi za ajira, lakini sio nafasi za ajira tu, ikatengeneza thamani katika jamii, ikaongeza value katika jamii. Haikujalisha kwamba uko katika kitengo gani, lakini ilikuwa ni mtu mwenye wazo lolote ambao linaweza kaongeza thamani katika jamii anayokaa. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa agriculture, ukiwa ni mtu wa teknolojia, ukiwa ni mtu ambaye unasoma masuala ya CSM au una teknolojia fine ambayo unataka kuibuni kwa ajili ya kuhamasisha au kwa ajili ya kutatua changamoto fulani, social impact, yani ukaleta kitu kwa jamii yako ambao kitaleta mabadiliko. Hicho ni kitu ambacho walikuwa nakiangalia katika uchujaji wa wale washindi. Kwa hiyo nashukuru kwamba niliweza kuingia mwaka 2016 nika apply kama mshiriki mwingine, na bahati nzuri kwamba mashindano yale yalikuwa na nini, ushindani mkubwa. Kwa sababu yalitangaza kwa muda mrefu na tulipata muda mrefu kwa kujiandaa. Kwa hiyo tuli apply washiriki zaidi ya 800 katika hiyo shindano. Wakiwa na mawazo mbalimbali Tanzania nzima na wengine wakiwa nje ya nchi. Lakini nashukuru katika vijana 800 wakafanyika mchujo kupitia mtandao, ni kwamba zile fomu nyingi zilikuwa zikidhi vigezo. Kwa hiyo wakaanza kuzipunguza zikafika 300. Baada ya hapo 300 majaji wakakaa wakatafuta mawazo 10 bora ambayo yangeweza kupita katika nafasi ya mchujo wa majaji. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba Mungu aliweza kunisaidia, lakini mawazo letu likaanza kuwa moja ya wazo bora katika yale mawazo 10 ambayo yapo. Kwa hiyo tukaingizwa katika nafasi 10 za kuweza kushindana kwa wale watu 10 kupitia majaji, kwa kutoa pitch, yani kufanya presentation na majaji wakusikiliza, wakatuliza maswali na kukupa marks kuweza kushinda katika nafasi hiyo. Kwa hiyo nilifanikiwa kuingia katika nafasi 10 na tukafanya ile pitching na nikafanikiwa kuwa mshindi wa 5. Kitu ambacho kilipelekea kanipa hamasa kubwa kwamba kama nilianza hivi kidogo naweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa mshindi wa 3 na katika ile kategori ya jinsi ambayo walipanga zawadi za washindi ilikuwa ni kwamba mimi nilikuwa napata nafasi ya kupata milioni 15 kama capital ambayo itasaidia kuweza kuendesha wazo langu likafanikiwa zaidi, lakini pia hiyo kuboresha vitu ambavyo nalifanya kwa ubora zaidi. Kwa hiyo nilipata zawadi ya shilingi milioni 15 ambayo ni cheki ambayo ilitoka na tukapata ile hela kwa installment, lakini licha hivyo tukaingia mkataba na kampuni ya mafuta Total kwa miaka 5 kuweza kupata mentorship, training na vile na networking. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba baada ya pale zaidi ya milioni 15 Total wameweza kuona jukumu la kuweza kunilea kama kijana wao, kwa sababu nilikuwa mshindi na wanataka kuonesha kwamba umma huyu mshindi hakushinda kwa kupendelewa. Ameshinda kwa sababu anaweza, na vile vile wazo lake ni nzuri na ni wazo ambalo linaweza kaendelezwa likatengeneza thamani kubwa zaidi kwa jamii yetu ya Tanzania. Kwa wazo ambalo nilipeleka mimi ni wazo wa kutengeneza cartoon animations, kwamba naweza kutumia hizo animations kwa ajili ya kutengeneza content za kuelimisha, education program kwa ajili ya watoto. Kwa ni kitu ambacho kiko na social impact. Kwa wanapenda sana idea yangu, na kwa sababu ukiangalia kiukweli kwa saizi tunapokea content nyingi sana kutoka nje. Kiangalia watoto wetu, wadogo zetu wanaangalia content za kutoka Disney, za kutoka
makampuni makubwa ya nje ambayo hayana local, yani hakuna local materials ambazo tunazipata. Utamaduni wetu unakuwa unachanganywa na utamaduni wa nje ambao mwisho wa siku tunapoteza maadili yetu na utamaduni wetu kama sisi tumezoea kama Tanzania. Kwa hiyo nipenda sana kwa sababu ni wazo ambalo kwanza linaweza kutekelezeka kutokana na kazi ambazo tumeziona na ubora wa kazi zetu, lakini mimi timu ambayo nilikuwa nayo iko ipo dedicated kuweza kutengeneza kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo ni wazo ambalo lilinifanikisha kushinda hiyo tuzo. Lakini vivyo hivyo mwaka 2016 nikashinda tuzo nyingine inaitwa Global/Impact. Hii ni tuzo ambayo ilikuwa ni imeandaliwa na wafilani katika kutafuta mawazo vile bora ya kiubunifu. Kwa niweza kushinda tuzo hii na ile hii nilikuwa kushinda tatu. Lakini katika ile tuzo kwa nataka kushinda moja kwenda England, kwenda Finland kwa ajili ya kuweza kushindana na washindi wengine dunia nzima. Kwa hiyo lakini kwa nafasi ya tatu mimi kulilipa nafasi kwamba naweza nikafanya vizuri zaidi. Nikawa hata mshindi wa kwanza na kufanya vizuri zaidi na kuweza kushinda mashindano mengine. Kwa hiyo ikanipa nafasi ya kuweza kushinda mashindano mengi mengi zaidi. Lakini vile vile kuna mwaka 2016 nikawa ni mmoja wa vile wa waanzilishi wa makampuni 100 Afrika. Kuna shindano ambayo ilikuwa inaitwa Under 35 CEO and inaitwa Speed Up Africa. Wakati tafuta vile vile waanzilishi wa makampuni ambao ni vijana. Kwa ilikuwa ni nomination ambazo zilifika mtandaoni, lakini Tanzania nashukuru kwamba nilikuwa mmoja wapo. Nikaingia katika vijana 100 Afrika nzima ambao wameanzisha makampuni katika umri mdogo. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi kubwa ya kwangu kutatokea kibiza ndugu zetu. Iwe mvua, iwe jua. Kampuni yangu ukifika pale nitawapa contact namba business card yangu sawa 67 kwa wote. Kwa nyuma hapa kuna tagline inafahamu tagline. Au ki maandiko ya kusema. Kauli mbiu ya kampuni yangu. Imagine, inspire, influence. Ndio hiyo kauli mbiu yangu. Na mwisho siku hii sikuweka maksudi hii ipendezeshe logo yangu au ipendezeshe brand ya kampuni yangu. So mimi mtu wa marketing lazima nijue kwanza kujibrand mimi kama mimi paso, lakini leo kubrand kwa kampuni. So mtu akisema kampuni yangu logo yake ndio kama hashtag yangu hii kauli mbiu ndio kwa kila mtu. Sina kampuni yenyewe ndio ndio maana kubwa sana kwa kampuni. Kwa hiyo mimi nikaje na utakapo kujua zaidi kwa kampuni. Oh, somo mbona nimeleta leo kwetu? Naenda haraka haraka kwa sababu zilizotokea saa 9. Na tabia ya kwanza kwa sababu hiyo. Oh, nenda haraka haraka kile itaji uweze kuchukua hizo notes. Kama kwa mmoja anataka kuanza hivi, inafanya nusu mwisho wa kuweza. Maadui 10 katika mafanikio yako. Naomba roho wajue maadui 10 katika mafanikio yako. Hapo ndani utajua kuna vitu vingi vingi. Hapo mwanzo kama mbona ninaandika kama una tabia hizi. Kama una tabia hizi mafanikio yako yatabaki kuwa ndoto. Kitu cha kwanza kama unataka usifanikiwe maishani mwako ni kutokuwa na malengo. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilikiwa hapo. Ili tufanikiwe nasema kama ilivyo. So wakati naandika malengo na maana kwamba twende pamoja hapo sio siku zaelezea. Ili tufanikiwe lazima na malengo. Malengo ndio chanzo cha mafanikio. Mafanikio haji kwa bahati mbaya. Tena ninaweza ku highlight kwamba mimi nakumbuka wakati natoka seminari, mimi nimesoma kitu moja tu kidogo kwa seminari. Wakati natoka pale nikiwa na ndoto kwamba mwisho siku nije special schools. Yaani nilikuwa nafanya nini? Gavana jinsi kutoka kuendelea na maisha ya kubanabana ya seminari kama vile. Unajua seminari zingine. Kwa nilikuwa nataka niende government. Kwa mwisho wa siku nilikuwa nafanya juhudi lakini licha ya kuchagua katika machaguo na nini? Nasema lazima nichague mzungu au kibaka. Japo sikuwa vizuri sana kwenye masomo sana sasa kile katika nafasi yangu ambayo nina uwezo katika masomo asi. Naweza kafaulu vizuri nikaenda huko. Kwa mimi kupanga mpaka kuja mpaka nikafanikiwa nikaenda Msumbe kwa bahati mbaya. Yaani hakuja ikotokea kwamba bana kuna muujiza kama umetokea kwa sababu jamaa uko seminari na sali sana umeenda Msumbe. Msumbe pia tumeenda wawili tu. Katika shule yangu lakini wote ni watu ambao tulikuwa tunahusiana. Yaani tunaanza kuchukua na ndoto za kufanya vitu vizuri zaidi. Na huyo rafiki yangu tumetoka naye Msumbe sekondari tukaendelea chuo. Yeye akisoma procurement mimi nikisoma marketing. Ni watu ambao tulianza kwa unajua hakuna kitu kimetokea kwa bahati mbaya. Kwamba watu wote waliofanikia na unaowafahamu na usiowafahamu walikuwa na malengo. Na malengo haya wakaweka katika vitendo na kufanikiwa. Kiukweli napenda sana nikipata feedback
baada ya mazungumzo hata ya nusu saa. Kwa hiyo napenda vitu ambavyo tutaongea hapa yote tunaweza kunote kwa watu ambao ni not kubwa au karatasi, tunaweza kunote. Na kama utakuwa na maswali, ni vitu vile vya kawaida. Ni kila siku. Lakini sisi soma hata maumbili ni yale kila siku tunaingia, tunasoma Marko, tunasoma John, tunasoma Luka. Maumbili yale.